ni mwingine ama ni ule tunamjua? Kwani ni mtalii ametutembelea? Kwani ni malaika ameshuka jana? Si tunajua mji wa Kitendawili? Ama hamjui watu wa Kahawa? Si tunamjua? Si ni ule anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule anapinga matoleo kanisani? Si ni ule wa turi mtiala na naria? Mimi nataka niwaulize nyinyi, kwani huyo jamani mgeni? Huyo anaweza kubadilisha Kenya hii kweli? Hata kwa maoni yenu, nyinyi watu wa hapa Kahawa West, mgeni mzee ya Kitendawili anaweza kweli na hii kazi ya Kenya hii? Anawezana? Hakupanga siku ile alikuwa huko juu, hakupanga saa hii miaka karibu inafika 80. Ndio atajua saa hii kupanga kweli? Mimi naona tumfanyie kazi moja hii mzee. Ni mtu mzuri, lakini tumuweke kwa wheelbarrow, tumusukume mpaka Bondo Express. Aenda hapo kuzidi. Ama mnasemaje Kahawa? Ama mnasemaje? Hebu nione wana anasema tunakubaliana, tunakubaliana. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema Kenya Kwanza. UDA! Kenya Kwanza! UDA! Kenya Kwanza! Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kazi ni kazi! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Haya. Mimi naona mko na maneno hapa kidogo. Huyu mtoto wako na mambo gani? Eh? Huyu mtoto mko na mtoto hapa hapo na shida eh? Nani na unaitwa nani? Hawa mudoni. Hawa mudoni. Haya. Huyu mama nasikia ni wa hapa kwenu. Anaitwa Hawa Mudoni. Ndio. Anasema mtoto wake alianguka kutoka ghorofa. Amekaa ICU. Alafu amekufa. Bill ni 1500. Alafu ameshindwa kulipa kwa sababu ni hasla tu hapa. Ndio. So, wapi MCA wewe bwana? Basi bila nitafanya wewe Mwafrika. Sasa huyu mama nitakupatia hiyo 1500 uende ulipe. Huyu mama mtoto wake akule nyumbani. Sawa. Sawa. Unajua wewe jamaa? Sawa sawa. Basi kwa sababu imekuwa jioni, tumnaona tuko timu moja. Tumnaona tuko na Omwami Musalia Mudavadi. Wapi duru ya Musalia Mudavadi jameni? Haya, Kahawa namna gani? Kahawa mko sawa? Muko na Ruto? Muko na Kenya Kwanza? Mutatupatia ushindi tarehe 9 mwezi wa 8? Nimesikia vijana hapo wakiniita ma DVD. Asante sana. Tunataka tuweke earthquake, tushinde kwa round ya kwanza. Si namna hiyo?
Ruto apate urais kwa raundi ya wale jamaa kwenda kotini washinde kwenda kotini. Si namna hiyo? Na hapa mnataka nani akuwe gavana? Nani? Sakaja. Mnataka Sakaja akuwe gavana? Yule mwingine hamjui, si ndio? Hebu nione kama mnataka Ruto na Sakaja. Asante sana. Na seneta mnataka nani? Mnataka nani seneta? Wanjiro? Margaret? Asante sana. Mimi najua sasa tuko pamoja. Kwa sababu ya saa na niko hapa na bwana Mushiri, wacha salamia dakika moja. Haya basi, asante sana. Watu wangu kawes. Mwelega. Mwelega yeke. Mwagani ya rosho. Nemoayana. Mwema yaka iye kete. Ni yale mamu ya didori yale. Dekuo pio. Na dekuo muna wonga iniwe mwena hinya. Tato kutile mwodo lala kama tuwila wakala ushine koko. Nidole tumeteoko. Nemoayana atona hasa na bawanu. Ebi ya kebo yile. Natoka yuida ni ya kuya na bemo ya totiri na ototo hale hivya. Ne wili ya mruta mulata wakwa. Ule waji kuwele hile zake tutawe kwa kitu wa lula ya kari kituo. Na nipia tuta hali ya nedo wahi nya wakwe. Ocho kake wile kukula wazibidi yone kai. Temo yele ya wazi muo. Na ni muo na wile kaha. Mwana muru wa lula aji teto kore ya dibita hale na kakwa. Nina amu yuta pese siyove. Uko na uko aje kiri ya kedola lula ya kia. Hati ule kuhana tera hauna. Mutulu ya zako na heo kuhu siyove. Rangi wani. Ito wako uko. Thank you very, very much. Ya pili na ya mwisho. Musisahau, niko pale kwa balo. Dani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hapo tuko sawa sawa. Hei, mutulona hali hati. Asante sana. Na serikali ya Kenya Kwanza SMUE. Kwa hivyo, mimi, ni nataka tu muweke tu raba stampu mwambie niendele na ile kazi na wafanyia kazi. Sikawesi munaelewa kazi ya libo chiri. Munaijua mamu jui. Nikitangarujia maninasema. Tuko pamoja. Kiti ya ujumbe, Roisambu, Mili, Mochiri, Kenya Kwanza. Ah, na tunasema hivyo. Hizo vitu zingine ya gara na Sakaja tumekubaliana.